Swala lingine ni ucheleweshaji na udhaifu katika utekelezaji wa miradi ya maji. CAG anaripoti kuwa miradi mingi mamlaka 8 zilizobainishwa kuwa na ucheleweshaji wa miradi ni pamoja na Songea, Tabora, Arusha, Msoma, Mpanda, Bariadi. Hali hii inasababisha wananchi kuendelea kukosa huduma muhimu ya maji licha ya uwekezaji mkubwa unaofanyika. Aidha, katika uchambuzi wetu wa ripoti ya CAG 2024-2025 inaonyesha kuwa changamoto hizi ni matokeo ya udhaifu mkubwa wa kiusimamizi, upangaji mbovu wa miradi na ukosefu wa uwajibikaji katika mamlaka za maji nchini. Ni aibu kwa nchi yenye rasilimali kubwa ya maji kushindwa kuhakikisha upatikanaji wa huduma hii muhimu ya maji kwa wananchi wake. Pamoja na kubainisha changamoto hizi, ACT Wazalendo tunataka zichukuliwe hatua zifuatazo. Kwanza, serikali itenge bajeti ya kutosha, angalau shilingi trilioni 10 ndani ya miaka 5, wastani wa trilioni 2 kila mwaka, kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya maji safi na maji taka nchini. Pili, mamlaka za maji ziboreshe haraka miundombinu yake ili kudhibiti upotevu wa maji unaosababisha hasara kubwa kwa taifa. Tatu, uwajibikaji wa viongozi na watendaji katika sekta ya maji uimarishwe, hasa kwa miradi yenye ubadhirifu na utendaji duni. 4, serikali iachane na dhamira ya kuingiza sekta binafsi katika huduma za maji, kwani maji ni huduma ya msingi na si bidhaa ya kibiashara. Tumesikia serikali ikisema inataka kubinafsisha sekta ya maji. Tunaiambia kwamba maji sio bidhaa ya kuuzwa. Maji ni huduma ya msingi ambayo serikali inatakiwa kuwajibika na kuhakikisha wananchi wake wanayapata kwa wakati na yakiwa safi na salama. Na mwisho, wananchi washirikishwe kikamilifu katika ufuatiliaji wa miradi ya maji na uwajibikaji wa mamlaka husika. ACT Wazalendo hatutokubali kuona wananchi wakiendelea kuteseka kwa kukosa maji safi na salama wakati rasilimali hii ipo ya kutosha. Tutazidi kusimama kidete kuhakikisha haki ya msingi ya maji inapatikana kwa kila Mtanzania. Hoja yetu ya mwisho na ya 10 ni madai ya bilioni 279.08 ya watumishi wa umma yaliyopuuzwa na pensheni za wastaafu. Uchambuzi wetu wa ripoti ya CAG ya mwaka 2024-2025 umeonyesha kuwa serikali inaendelea kukalia fedha halali za watumishi wa umma, ambapo ni jumla ya shilingi bilioni 279.08. Fedha hizi ambazo ni stahiki mbalimbali hazijalipwa katika taasisi 182. Fedha hizi ni haki ya msingi za watumishi zinazotokana na malimbikizo ya mishahara, kupandishwa madaraja, posho na mafao mengine ya kisheria. CAG anabainisha kuwa mamlaka za serikali za mitaa pamoja na serikali kuu zimekuwa zikizuia malipo halali ya watumishi, ikiwemo malimbikizo ya mishahara, stahiki za waliopandishwa cheo, mafao ya wastaafu na posho mbalimbali, zikiwemo likizo, kujikimu, safari na uhamisho. Kati ya fedha hizi, shilingi bilioni 207.96 zimekaa bila kulipwa kwa zaidi ya mwaka mmoja. Hali hii inaonyesha uzembe na ukosefu wa uwajibikaji katika kusimamia haki za watumishi. Kwa zaidi ya miaka 5, ripoti ya CAG zinaonyesha wafanyakazi wakiendelea kudai kuanzia shilingi bilioni 299.3 mwaka 2023-2024 hadi bilioni 279.08 mwaka 2024-2025. Kiasi kilicholipwa kwa watumishi ni wastani wa bilioni 20 tu. Serikali ya CCM inaendelea kutojali haki stahiki, maslahi ya watumishi wa umma, hasa wale wa ngazi ya chini. Wakati watumishi wa kawaida wakihangaika kufuatilia malipo yao bila majibu, viongozi wa juu wakiwemo rais, mawaziri, wabunge, makatibu wakuu,
wakurugenzi wakuu wa mashirika wanaendelea kujipendelea kupitia posho na marupurupu mbalimbali. Hii inaonyesha wazi kuwepo kwa mfumo usiokuwa na usawa unaowapa kipaumbele wachache huku wengi wakitelekezwa. Kutolipwa kwa stahiki hizi ni kinyume za kanuni za utumishi wa umma ambazo zinaelekeza wazi kuwa mtumishi anayepandishwa cheo, kuhamishwa au kuteuliwa katika nafasi ya juu anapaswa kulipwa haki zake zote kwa wakati. Kuendelea kuchelewesha au kuzuia malipo haya kunashusha morali ya watumishi, kunapunguza ufanisi kazini na hatimaye kunadhoofisha utoaji wa huduma kwa wananchi. ACT Wazalendo tunaona kuwa serikali imeendelea kuwatupa na kuwapuuza wafanyakazi wake. Tunaitaka serikali kuchukua hatua zifuatazo. Mosi, tunataka serikali iwaheshimu watumishi na wastaafu kwa kuwatendea haki, iwalipe malimbikizo yao na stahiki zao zote kwa wakati na ipeleke fedha za watumishi zinazokwenda kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii haraka. Pili, tunataka wafanyakazi watumie vyama vya wafanyakazi kudai haki zao. Wasikubali kuachia hivi vyama ambavyo vilitakiwa viwe vinafanya kazi ya kutetea haki na maslahi yao vitafune fedha zao huku vikifumbia macho kusiginwa kwa haki zao. Haki za wafanyakazi. Wafanyakazi, msikubali vyama vyenu kuwa vijiwe vya machawa. Hizi changamoto zote tunazozielezea hapa, vyama vya wafanyakazi vilitakiwa viwe mstari wa mbele kuziongelea, kuzisemea na kupata masuluhisho ya kudumu. Tunataka vyama vya wafanyakazi vifanye wajibu wao msingi badala ya kujifanya kwamba wao ni machawa na wasemaji wa serikali zaidi kuliko ya wafanyakazi waliowaajiri katika sekta mbalimbali. Ndugu wanahabari, ndugu wananchi mnaotufuatilia katika maeneo mbalimbali, hitimisho letu kuhusu uchambuzi wa ripoti ya CAG kwa mwaka 2024-2025 ukiangaliwa sambamba na mwenendo wa miaka mitano iliyopita kuanzia 2020-2021 hadi 2024-2025 unaonesha wazi kuwa kuna hoja kubwa zinajirudia bila kuchukuliwa hatua wala kupata suluhisho ya kudumu na bila kuonekana kwamba serikali kweli imetimiza wajibu wake na kuzirekebisha tukaondokana na hizo hoja. Mathalan, hoja ya ubadhirifu na upotevu wa fedha za umma imeendelea kukua kwa kasi kama ilivyoelezewa. Kwa mwaka huu pekee ubadhirifu umefikia shilingi trilioni 7 sawa na 13.7 ya bajeti ya serikali ya mwaka 2024-2025. Hizi ni fedha zilizopotea, zimetumika kinyume cha sheria au bila tija kwa Watanzania. Kama fedha hizi zingesimamiwa kwa ufanisi, zingeweza kuboresha huduma za afya, elimu, maji na kupunguza utegemezi wa mikopo unaoongeza deni la taifa. Vile vile, miaka yote kumekuwepo na hoja za miradi ya maendeleo kusuasua, kuchelewa au kutelekezwa. Mwaka huu pekee miradi 223 yenye thamani ya trilioni 1.49 imesuasua. Hakuna sababu ya msingi kwa taifa kuendelea kukopa fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo, halafu miradi hiyo inasimama au kukwama bila uwajibikaji.